Nasikia hapo mada. Ndio, mlango. Eh? Mlango wa nyumba ni Mlango wa nyumba ni. Sawa. Ni makutano ya 96.5 Dar es Salaam. Asante kwa kuongozana naye. Hii ni radio bora kabisa, Radio Tumaini, radio yako ya ujirani. Karibu hapa. Ni wakati wa kuzungumza, ni wakati wa kushirikishana yale mambo muhimu kwelikweli kwenye maisha, lakini pia kwenye mambo mengi ambayo yanatuhusu. Na leo tunaanza kuzungumza kwenye makutano kuhusiana na nyumba aminifu. Hii ni ratiba ya kwetu. Kila Jumatano ni lazima tukutane hapa asubuhi kwenye makutano, tuzungumze kuhusiana na nyumba aminifu, lakini pia tuzungumze kuhusiana na salamu. Baadaye nitakuja kupokea simu ya kwako, lakini kwa sasa niko hapa na Pasco Maziku. Tunazungumza kuhusiana na mlango wa nyumba aminifu ndani ya nyumba aminifu. Karibu sana. Asante sana. Leo tuko na hii mada ya mlango wa nyumba aminifu. Kabla tujafungua kuangalia au kuelewa zaidi, tuanze kwa saa kama ulivyo utamaduni wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mama Maria, tunakuomba tusindikize katika kipindi hiki, sisi pamoja na msikilizaji wetu, ili hata kwa tafakari yawe kwa ajili ya kuleta maisha yawe bora zaidi katika familia zetu, lakini hasa kwa ajili ya sifa na utukufu wa mwanao. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Familia bora Katika nyumba aminifu, katika nyumba aminifu. familia bora. Mlango wa nyumba aminifu. Ya kabisa. Takriban majuma 3-4 yaliyopita tulikuwa tukitafakari juu ya kuta. Tunasema kuna kuta 5. Tuliona kuna ukuta wa kwanza ambao ni Mungu mwenyewe, wa pili ni mwenzako wa ndoa, ya tatu ukuta wa 3 tukasema ni watoto Mungu akiwajalia, ukuta wa 4 tukasema ni kazi, lakini na wengine. Sasa tunatoka kwenye kuta za nyumba aminifu ambazo tulisema ndio tunu au vipaumbele vya maisha ya ndoa, vipaumbele vya maisha ya familia, ya jumuiya yoyote. Lakini sasa tunaingia kwenye mlango wa nyumba aminifu. Tunaingia juu ya mlango katika hali ya kawaida. Mlango, kila mtu anajua mlango ulo nyumbani kwako, wa chumbani kwako, getini, kote kwa mlango. Mlango tunajua watu wanaingia na kutoka kwenye mlango. Wanaweza kaingia hata majambazi. Kwenye mlango basi tukatolea hata vitu vibaya. Kwenye mlango kuna vitu vingi, lakini katika maisha ya familia, katika mafundisho ya kanisa, mlango unatukumbusha nini? Mlango kwanza unatukumbusha mambo makubwa 3. Kwa jumla yako 6, lakini 3 makubwa ni kwamba tunafundisha kwamba kuna mamlaka ambayo wenye hiyo nyumba wanapewa. Kwa hiyo kuna mamlaka ya wanandoa, mume, mke na watoto walioko humo. Lakini kuna wajibu mbalimbali katika hizi wajibu ambazo wanapewa: wajibu wa baba, wajibu wa mama, wajibu wa watoto. Toka Agano la Kale yanaongelewa haya. Lakini pia kuna majukumu na haya majukumu na yenyewe yako majukumu ya watoto, majukumu ya baba, majukumu ya mama. Hivyo ndio maana sisi moja kwa moja katika nyumba aminifu huwa hatukubaliani na ile hizi hadithi za mtaani za 50 kwa 50. Kwa sababu tukichukua tu eneo kwa mfano la majukumu au wajibu, majukumu, kuna majukumu ya baba ambayo kwa 100% ni ya baba tu, na mama ni 0. Lakini kuna majukumu mengine ambayo ni 100% ni ya mama tu, ambapo
kwa baba ni 0. Lakini kuna mengine ni 100%, wote wawili mna 100%, yani mnaajibika nalo hilo. Unaona? Chukulia kwa mfano jukumu la kubeba mimba. Ni jukumu la mama tu. Baba hata ujitahidi, siku hizo wanasema siku wanajaribu kufanya sio transgender, sio na yeye anajaribu kuweka, hilo sio lako, haikuhusu. Ni 0 wewe kwako. Kubeba mimba ni mama tu. Jukumu kwa mfano la kutoa mbegu, ni baba tu. Huwezi kusema na mama anajaribu na yeye kujipambanua, wengine wanajaribu kujiita sio na nini boy sio nini, hamna, ni la baba tu. Jukumu la kuwa na mayai ni la mama tu. Yaani hayo unaona kwamba 100% ni la huyo tu, na huwezi kubadilisha, maana ndio mpango wa Mungu. Lakini kuna majukumu kwa mfano ya kuhubiri habari njema, ndio yale matatu mengine, kwamba katika mlango tunaongea masuala ya umisionari. Okay. Lakini la pili tunaongea swala la uinjilishaji, na swala la mchungaji mwema. Misionari, uinjilishaji na mchungaji mwema kwenye mlango. Sasa unaona kwa mfano jukumu la umisionari kwa 100% ni la baba na mama na wote. Yaani hakuna ambaye amepewa nusu, hamna alipewa 50, wanapewa wote. Kwa nini? Maandiko yanatuelekeza kwenye Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 16, anasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, na kwamba tumebatizwa tumetumwa. Kwa hiyo kila mbatizwa uliyebatizwa umetumwa kwenda kuhubiri habari njema. Na kwa sababu hiyo, hilo ni 100%. Ndio maana kuna msemo anasema sisi sote wa misionari. Sasa kama sisi sote ni wa misionari, maana yake wote, na mababa wa mtaguso kwenye Apostolicam Actuostatem Decree ya utume wa leo, ukisoma ile namba 917 mpaka 920, unaona mababa wa mtaguso walikuwa wanatuambia kwamba kwenye swala hili la ubatizo, yani huyu mbatizwa moja kwa moja anashiriki ofisi 3 za Kristo moja kwa moja kutoka kwa Kristo mwenyewe. Sawa. Yaani hapa sio kwa sababu yani umebatizwa tayari moja kwa moja wewe ni mshirika wa Kristo. Wewe umefanya kuwa mwana wa Mungu, mwana wa kanisa, na hapo umefanya kuwa mfuasi wa Kristo, katika maana ni mwanafunzi wake, na wewe unashiriki ofisi 3 za Kristo. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, ina maana kwenye swala la umisionari ni jukumu letu wote kwa 100%. Na hapo ndipo tunasema hata kwenye masuala ya familia sasa, baba na mama mna jukumu sawa kwenye swala la umisionari. Ndio maana kwa mafundisho ya kanisa tunaambiwa kwa mfano matendo ya huruma kiroho hayana 50 kwa 50. Matendo ya huruma kiroho ni ya wote kwa 100%. Wewe unaalikwa kushauri wengine, wewe unaalikwa kuwafundisha wengine, kufundisha wajinga, unaalikwa kuwa na moyo wa msamaha, kuwasamehe waliotukosea, unaalikwa kuwaombea wazima na wafu, unaalikwa kuwa mvumilivu, kuwavumilia wasumbufu. Yaani hayo ni matendo ya huruma kiroho. Sasa hayo hayana 50 kwa 50. Hayo ni 100%. Ni 100%. Na kwa kuwa ni 100%, sasa inabidi kuhakikisha kwamba yanafanyika ipasavyo. Sasa kwa siku ya leo tutatafakari kwa kina masuala haya mbalimbali katika mlango. Mlango umeonekana maisha ya Ukristo, kazi kubwa ambayo Kristo ametuachia ni kazi ya kuhubiri habari njema. Na kama ni kazi ya kuhubiri habari njema, tunafanyaje sasa? Kama tumepewa wajibu wa kuhubiri habari njema, maana yake tumepewa wajibu wa mlango. Katika maandiko matakatifu na mafundisho ya kanisa, Kristo anajipambanua kwamba yeye ndio mlango wa kondoo. Kisoma Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 10 aya ya 1 hadi ya 16. Injili ya Yohani sura ya 10 aya ya 1 hadi ya 16. Kristo anasema mimi ni mchungaji mwema, mimi ni mlango wa kondoo. Sasa kama Kristo ni mlango, maana yake kila Mkristo au mfuasi wa Kristo na yeye ni mlango. Kwa hiyo kama
kama Kristo anatangaza kwamba yeye ni mlango wa kondoo, yeye ndio njia, kweli na uzima. Injili ya Yohani sura ya 14 aya 6. Sasa kama anasema yeye ndio njia, kweli na uzima, na hapa anakuambia mimi ndio mlango. Kwa hiyo mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupita kwa Kristo. Mtu hawezi pia kumjua Kristo bila kupitia kwake. Ndio maana wao tunasikia kwa njia yake, pamoja naye, ndani. Yaani yana maana kubwa sana haya. Kwa hiyo kwa namna nyingine inaongelewa mlango. Huyu ambaye ndio njia, huyu ambaye ni mlango wa kondoo kuingia mbinguni, lakini pia ni mlango katika maana ya kumpeleka Kristo kwa watu. Ndio maana kuna mchungaji mwema. Umeona? Mtume Paulo alirahisisha tu, yeye akasema jamani, kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Wafilipi sura ya 1 aya 21. Alikuwa na maana gani kubwa? Kwamba kama naishi hapa duniani ni kwa ajili ya wengine wamjue Kristo. Sawa. Yaani niwapelekee huyu Yesu watu wamjue, kwa sababu mimi nishamjua. Kwa hiyo hata nikifa nina faida kwa sababu najua nitaingia mbinguni. Umeona? Kwa hiyo kama naishi ni kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo tunaanza kuona kumbe kama ndivyo, maana yake kila Mkristo katika familia yake, baba, mama na watoto, mnatakiwa mnapotoka mumpeleke Kristo kwa watu. Ndio inakuja ile dhana ya umisionari. Umisionari, neno la Kigiriki missio, to send, kumpeleka. Sasa missio, kupelekwa. Ndio maana Kristo unaona baada ya ufufuko, ukisoma Injili ya Yohani sura ya 20 aya 21 hadi 23, anawapa mamlaka kwa mfano ya kuondolea dhambi. Aliwaambia kama vile Baba aliponipeleka mimi, missio. Sawa? Yaani Kristo ni misionari. Aliponipeleka mimi na mimi niwapeleka ninyi. Pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata kazi hiyo ya misionari inahitaji Roho Mtakatifu. Ili uende, usije kaenda kuongea ya kwako, usije kaenda kuhubiri ya kwako ukafanya mambo yako. Nenda pokea Roho Mtakatifu. Yoyote yeye akawapa kazi. Kwa mfano mapadri wamepewa mamlaka ya kuondolea dhambi. Anaambia mtakao waondolea dhambi wameondolewa, mtakao wafungia dhambi wamefungiwa, na watuma. Kwa hiyo kila anayetumwa ni misionari. Ndio maana katika ujumla wake Kanisa Katoliki linatufundisha kwamba kila mbatizwa ametumwa kuhubiri habari njema. Tulikuwa na Dominika ya misionari. Umeona? Yaani lengo ni hilo, ni la mlango. Kwamba inapaswa kila mwanafamilia autendee haki mlango. Kwamba yeye mwenyewe awe mlango kwanza wa kuingia mbinguni yeye mwenyewe, lakini pia awe mlango wa wengine aliokabidhiwa chini yake kuwasaidia waingie mbinguni. Ndio maana anakuwa ni mlango wa kondoo. Kondoo wa Kristo ni waamini. Hawa tunatakiwa tupelekwe kwenye malisho mazuri. Kwa hiyo kupeleka kwenye malisho mazuri maana yake ni kuwapeleka waweze kula chakula kizuri ambacho ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo anaposema mimi kondoo wangu wananijua na mimi nawapeleka kwenye malisho mazuri, malisho mazuri ni nini? Kristo ametangaza. Ukisoma kwenye Injili ya Yohani sura ya 6 aya ya 1 hadi 63, Kristo anatangaza kwamba yeye ndiyo chakula. Sasa kama ni chakula, ukiambiwa wewe ni mlango na wewe ni mchungaji mwema, unatakiwa kuwapeleka watu kula chakula. Kumbuka ni kuwapeleka watu waweze kumpokea Kristo. Maana yake Kristo anasema yeye ndio chakula cha uzima na alaye mwili huo atapata uzima. Sasa huyu ndio maana unaona ile mantiki kwamba huyu ndio njia, kweli na uzima. Huyu ni chakula, huyu ni mlango, huyu ni mchungaji mwema, anawapeleka watu kwenye malisho mazuri. Unaona kwamba wajibu sasa wa kila Mkristo, wa kila muamini, kila mwanafamilia. Ndio maana ni wajibu wa watoto, ni wajibu wa baba, ni wajibu wa mama kuhakikisha wale wanaokuzunguka wanamuona Kristo. Wewe unakuwa njia kwa sababu unashiriki ofisi ya Kristo ya kuwa kuhani. Kuhani ni mtu anatoa sadaka. Sasa kama mtu anatoa sadaka au kuhani huyo anayetolea sadaka, sisi sadaka yetu iko wapi kama walei?
Sisi kama walei, unaona sadaka yetu ipo katika kwanza kuzishika amri za Mungu, kushika sheria Katoliki za ndoa, kufanya kazi ya misionari, kuhubiri habari njema, kufanya kazi karibu na mababa zetu, karibu na mapadri na maaskofu na wasaidizi wa mapadri. Ndio tunashauriwa na Mtaguso wa Pili wa Vatican. Mtaguso wa Pili wa Vatican unatushauri kwamba tufanye kazi. Namba 310 mpaka 316 inatuambia tufanye kazi karibu na mapadri. Na hiyo inakuwa ni wajibu wa kushiriki sadaka. Kushiriki kwa sababu hawa wenyewe ni makuhani, ni mawakili wa Kristo wanaotolea sadaka tarehe maadhimisho ya misa takatifu, lakini maadhimisho ya sakramenti zingine. Kwa sisi sadaka yetu iwe katika kwanza kuishi ule Ukristo wetu, kuishi zile nadhiri zetu, kuishi ahadi zetu za ndoa, kuishi amri za Mungu. Kristo ametangaza, anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkiyashika nayo waamuru. Injili ya Yohani sura ya 15 aya ya 14. Sasa kama tunapoyashika yale aliyotuamuru, maana na sisi tunajitoa sadaka, tunaamua kuyaachilia yale ya kwetu tufuate yale ya kwake ili tuwe marafiki wa Kristo. Kwa hiyo tukianza na swala kwa mfano la majukumu katika familia, majukumu mbalimbali, baba, mama na watoto. Majukumu yapo, kwa mfano kwa wazazi, majukumu ya kulea watoto. Majukumu haya yako kwanza katika kuwafundisha. Malezi ya watoto sio katika kutunza tu. Maana wengine wanatoa watoto wanakula, wanavaa vizuri, nimewapeleka shule international, nimewapeleka sio wapi. Hayo sio malezi. Malezi ni haya ambayo Mtume Paulo ameyafafanua kutoka waraka wake kwa Waefeso sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 6, lakini pia kitabu cha Mithali sura ya 22 aya ya 6 na kuendelea. Mtume Paulo anasema, enyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni. Malezi, kulea, waleeni katika mafundisho ya Bwana. Kwa hiyo tunaanza kuona ile tofauti ya kutunza, mtunze mtoto, mlee mtoto. Kulea ni kulea katika mafundisho ya Bwana. Ndio maana mafundisho rasmi ya kanisa kwenye katekisimu ya kanisa Katoliki namba 2201 mpaka 2204 na 2221 mpaka 2223 tunakumbushwa kwamba wajibu wa kwanza mkubwa na hasa kimalezi ni kufundisha watoto. Wafundishe watoto, wafundishe vijana wetu waweze kumjua Mungu, wampende, wamtumikie, siku moja sote tukutane mbinguni. Unaona? Kwa hiyo kama ni wajibu huu mkubwa ndio tulionao, kwa hiyo ndio maana kila mmoja anapaswa kuzingatia na kukumbuka kwamba kumbe mimi kama misionari, kumbe kama mshirika wa ofisi tatu za Kristo, kama kuhani, niko katika kufanya majitoleo yangu kwanza kufuata wajibu wangu mkubwa wa kwanza kama mlei, ni kuwafundisha wengine, na ambalo linaingia pia katika matendo ya huruma ya kiroho. Kufundisha wajinga, kufundisha watu ambao hawamjui huyu Kristo, kwa sababu usipomjua Kristo maana yake basi umjui huyu Mungu, kwa sababu Kristo ni Mungu. Kwa hiyo kumbe kutokana na hali hiyo wajibu huo mkubwa unakuwa ni wetu wote, na ndio maana wanasema malezi ni baba na mama. Ndio. Sisi katika nyumba aminifu mlango katika uzoefu maisha ya kawaida huwa tunauliza hili swali kwamba hivi katika mazingira ya kawaida nani huwa anafungua mlango wa nyumba na nani huwa anafunga mlango wa nyumba? Katika mazingira ya kawaida tunapata majibu mengi tu, anayewahi kuamka, msichana wa kazi, anayechelewa kulala, ni anayefunga. Lakini sisi katika mafundisho, kuendana na mafundisho ya kanisa, tunasema wa kufunga na kufungua mlango wa familia ambayo ni kanisa la nyumbani, Ecclesia Domestica. Katekisimu ya kanisa Katoliki namba 1656. Ecclesia Domestica, hii nyumba ambayo ni kanisa la nyumbani, wa kufunga na kufungua anatakiwa kuwa baba na mama, tena kwa pamoja. Sio kwamba kafunge wewe, kafunge wewe, fungua wewe, kwa sababu imehusisha mamlaka, majukumu na wajibu wenu. Na huu katika mapana hayo, maana yake mnataka kufanya kwa pamoja, kwa sababu ninyi ni mwili huu mmoja. Na Kristo amesema aliyounganisha Mungu mwanadamu
asitenganishe, na akasisitiza hawa sio wawili tena bali mwili mmoja. Injili ya Mathayo sura ya 19 aya 6 mpaka ya 10, au Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 8 au aya ya 5 mpaka ya 13. Kwamba kama msisitizo huo ndio unaturudisha katika jukumu la mlango kufanya kazi kwa pamoja. Kwa mfano, tunasema tuna mamlaka ya kucontrol, ya kutawala. Yale mamlaka tulionayo tunatakiwa kutawala vitu vyote. Hatupaswi kutawaliwa na kitu chochote hapa chini ya dunia. Unaona eh? Kwa hiyo maana mamlaka toka Adamu na Hawa. Kisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26 hadi ya 30, au kitabu cha Mwanzo sura ya pili aya 18 hadi 25. Kristo anawapa mamlaka, anawaambia, Mungu anawaambia, haya nimewapa mamlaka yote. Sawa eh? Muende mtawale huu ulimwengu. Kwa hiyo kama tumepewa kutawala na sio kutawaliwa, maana sisi tuna nafasi ya juu. Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano. Maana yake sisi tuko hata juu ya malaika. Yaani unapoambia kuna malaika walinzi, malaika wanatutumikia. Wewe malaika walinzi, unaambia malaika walinzi, yaani mnilinde. Kwa hiyo unatembea kwa kujipambafai kwa sababu wewe ni sura na mfano wa Mungu. Malaika hawajaumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ila ni mwanadamu. Ndio maana ilikuwa na nafasi ya juu kabisa. Na kwenye mafundisho ya kanisa ukisoma kwa mfano katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1197 mpaka 2203 ameelezea juu ya mamlaka na nguvu ile, kwamba tunampa heshima kwanza Mungu. Tukishampa heshima Mungu, tulimalizia kwenye eneo la mlango kwenye eneo la tunu, kwamba unapompa heshima Mungu, anayefuata ni nani? Ni mzazi. Halafu kinachofuata ni nini? Ni ndoa. Kwa sababu ndoa inaandaa wazazi. Yaani katika heshima mtiririko, hayo mafundisho ya kanisa. Unaona 2197 katekisimu ya Kanisa Katoliki mpaka 2203, kwamba tunatakiwa kuanza kumheshimu kwanza Mungu, halafu ukitoka hapo unaheshimu wazazi, kwa sababu wazazi ni kama Mungu wa pili. Halafu ukitoka hapo inaheshimiwa ndoa. Waraka kwa Ibrania sura ya 13 aya ya 4, ndoa ni iheshimiwe na kila mtu. Halafu katika ndoa ndio maana tunapata wazazi ambao wanakuwa tena sehemu, wakishatengwa hawa wameanza kuanzisha nyumba yao, tayari hawa sasa wanakuwa Mungu wao. Kwa sababu watapata watoto ambao hawa wazazi watakuwa Mungu wa pili wao. Umeona? Kwa sasa hawa wote tukija kwenye wajibu, tunao kabisa, kumbe wajibu wa baba na mama ni mkubwa sana. Ndio maana ndoa sio ya mchezo. Sawa. Kwa sababu mnakuwa wabia na Mungu. Yaani yeye na Mungu ni best yani. Mungu ni marafiki yani ile. Umeona? Na kwa sababu ni marafiki, wao wanakuja kwenye wajibu kama huu, mfano wa watoto, kupata watoto, kuanza kuwalea watoto na kadhalika, inakuwa ni ashirikishwe Mungu kwa karibu kabisa. Kwa sababu watoto ni zawadi ambayo Mungu anatupa tumlelee swala hilo. Sawa. Ukisoma Zaburi ya 127 aya ya kwanza mpaka ya 5, ile aya ya 3 inasema watoto wana ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa kumbe Mungu anatupa tumlelee. Ndio maana swala la malezi ni wajibu mkubwa sana kwenye sehemu hii ya mlango. Wapeleke watoto kwenye malisho mazuri, maana yake wamjue Kristo, kwa sababu Kristo ndio chakula. Ndio maana familia sasa ambazo wanakuwa na uzembe, kuna familia za Kikatoliki hawafanyi hilo, na ni dhambi kwa kweli, inabidi kuungama hiyo dhambi ya kutotimiza wajibu. Unakuta mtoto mpaka ameshafika darasa la 3 na 4 la 5, hata kupiga ishara ya msalaba hawezi. Anasubiri katekista, sister parokiani huko na nini ndio amfundishe. Makatekista wanapata taabu. Ukifika haya kwa jina la Baba, mtoto anafanya hivi, anafanya hivi. Sasa hata kupiga ishara ya msalaba unatakiwa ufanyeje? Wafundishwe na baba na mama pale nyumbani.
sala hizi kabla, baada ya kula, sala kabla, baada ya kuamka, ukilala sali, kusali pamoja, hizi sala mbalimbali za asubuhi, sala Baba Yetu, Salamu Maria na nini, ambazo zinatusaidia kuwa karibu na huyu Mungu, kuongea naye. Sasa hayo yanatakiwa yafundishe nyumbani. Kwa hiyo wazazi ambao hawajawafundisha watoto sala mbalimbali wanamkosea Mungu. Yaani ni kutotimiza wajibu. Ambao hawafundishi imani Katoliki. Maandiko ukisoma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 3 aya ya 15 hadi ya 17 anasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko ambayo yanaweza kukufaa, kukuhikimisha. Maana maandiko matakatifu yanapaswa kuonya, kushauri, kuelekeza, kumwambia, ili mtu awaye yote, mtu wa Mungu, atende kile lililo jema. Sasa kama tangu utoto anafundishwa na nani? Tangu utoto anaanzia nyumbani. Ndio maana kama ni kanisa dogo, ni hii familia, baba na mama, ambao mlango wao uwe wa kuwapeleka watoto kwenye maisha mazuri, lakini pia hata wanaporudi wamlete Kristo katika familia zao. Ndio maana Kristo ni mwenyeji wa familia za Kikristo. Hata yale wengine badilisheni wanaoweka sema Kristo ni mgeni. Mgeni si ataondoka. Kristo anataka kuwa ndo mwenyeji, yani yeye ndo anayewaunganisha, kama Mtume Paulo anavyotuelekeza kwa haraka yake kwa Waefeso sura ya 2 aya 20 hadi 23 anasema, na tunasema kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ndio jiwe kuu la msingi ambaye anaungamanisha jengo lote. Kwa hiyo katika mfumo huu wa nyumba, anayeunganisha ile jiwe ni Kristo. Sasa huwa hawezi kuwa mgeni, yeye ni mwenyeji. Ni mwenyeji. Msikilizaji, hii ni makutano ya 96.5 Dar es Salaam, Radio Tumaini, radio yako jirani, na tuko katika wasaa mzuri kweli kweli. Tunazungumza kuhusiana na nyumba aminifu. Kutokea nyumba aminifu, niko na Pasco Maziku. Huenda ukawa unasikiliza hapa maneno mazito, maneno yenye kujenga, maneno yenye kukupa elimu na mwanga wa namna gani ya kuishi katika nyumba, lakini usielewe nini ambacho tunazungumza hapa sisi wakati huu. Acha tu nikwambia kwamba kwenye nyumba aminifu leo Jumatano Oktoba 22, 2025 tunazungumza kuhusiana na mlango wa nyumba aminifu, na hii tumeifuatia mara baada ya kuzungumza kwa muda mrefu sana kuta za nyumba aminifu. Leo tumejikita kwenye mlango wa nyumba aminifu. Tumeelezwa vizuri sana kama mlango ulivyo ni sehemu rasmi ya nyumba ambayo inawezekana iko wazi, ambayo inafunguliwa na kufungwa ili kuruhusu watu au vitu kuingia na kutoka kwenye nyumba au chumba, si ndio? So leo tunaangalia wanafamilia hapo nyumbani, mnaingiza kipi, mnatoa kipi katika majukumu yenu, katika wajibu wenu, mnatoa kipi na kuingiza kipi mkiwa kama washirika katika ofisi ya Kristo. Mambo haya tunayatazama hapa mengi kwelikweli, na mimi leo pia nimepata jambo jipya kabisa. Ni kitu gani unapaswa, vitu gani vitatu muhimu sana unapaswa kutia heshima kwenye hivyo ili uweze kuyaona yale mafanikio katika maisha yako kila siku. Eneo la kwanza kabisa, ili ni eneo la kuheshimiwa zaidi, ni Mungu mwenyewe aliye hai. Eneo la kuheshimiwa tena lingine zaidi ni kwa wazazi, lakini ndoa usije ukaichukulia poa. Tuko hapa kwenye nyumba aminifu. Mimi naitwa Gole Melchior, niko na Pasco Maziku. Ndio. Tunaona ule uwajibikaji wa pamoja tunaposema kwamba kufunga na kufungua pamoja kwenye eneo tu hili la wajibu, kwa mfano wa malezi na kadhalika. Tunatakiwa kushirikiana kwa sababu huyu mtoto anatakiwa kusikia sauti ya baba, kusikia sauti ya mama, ili aweze kuwa na uwiano wa makuzi. Ndio maana moja kwa moja wewe unayetusikiliza, ondoa hilo wazo la kushangilia kuwa single father, kuwa single mother, kwamba mama pekee, mama pekee, sijui mama mpweke, sijui baba mpweke. Yaani single iwe imetokea mmetenganishwa na Mungu kwa kifo, lakini sio kupanga. Sasa hivi tunakutana na wengi kwenye vyuo, watu anakuambia mimi kuolewa sitaki, niolewa niharibie maisha, mimi nitakuwa tu single mother. Utazaa na nani? Anasema wanaume wako kibao kwa barabarani. Maana yake kwanza
unapepelea uzinzi, kwa sababu kuzaa tu na mtu bila kufanya familia iwe kanisa la nyumbani ni uzinzi. Na uzinzi tunajua Wakorintho wa kwanza sura ya 6 aya ya 9 inasema uzinzi, uasherati, ulawiti na kadhalika na nini uende mbinguni. Sasa kwa hiyo sasa kama wewe utaanza kujipanga moja kwa moja kutoenda mbinguni kwamba mimi nitakuwa mzinifu tu sitaki kuolewa, mimi nitakuwa mzinifu tu sitaki kuoa, maana yake kwanza unapingana na mpango wa Kristo. Unapingana na mpango wa kuwa mlango. Kuwa mlango kwa mwenza wako, hata huyu ambaye unasema utazaa naye tu, maana yake unataka kuwa mlango kwake na yeye msaidie kwenda mbinguni. Lakini kama utakuwa ni mlango wa kumpeleka kuzimu, maana yake wewe unaharibu. Kwa sababu kama unasema nitazaa naye tu, maana yake nitazini na nitaendelea kulea katika uzinzi huo, maana yake tunajiandaa tu kwenda wapi? Kuzimu. Kwenda jehanamu. Sasa kwa nini? Yaani uwe umewaza hilo. Uko unasoma sekondari nasema mimi siolewi. Uko unasoma sekondari nasema mimi sioi. Tazaa tu. Kwa sababu hili swala jamani, naomba liwe kwamba labda Mungu imempendeza amewatenganisha mume na mke kwa kifo. Ndio hicho tu. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 7 aya ya 1 mpaka ya 8 anatukumbusha kwamba amri ya Mungu hii juu ya muunganiko wa hawa wanandoa unaendelea kumshikilia mwanamke na kumshikilia mwanaume kipindi chote cha uhai wao. Ila kifo kikiwatenganisha, basi huyu yu huru, anaweza akaolewa na mwingine na anaweza na haisemi kwamba anaweza kaanza kuchukua wengine, kuolewa au kuoa mwingine. Kifo kinawatenganisha hivyo. Kwa hiyo sasa kutokana na hilo tusipange maangamizi ya utume au ya maisha ya familia. Kwa sababu kupanga maangamizi ni kusema sitaki ndoa, sitaki familia. Ina maana kwamba unajiunga na ni Freemasonic, yani wale wanaosema wanasikia lazima Freemason ni muuaji, yani anataka kuua familia. Kwa sababu ukiua familia maana unaua kanisa. Sawa sawa. Aliyeanzisha muasisi wa ndoa, muasisi wa maisha ya familia ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kumpiga Mungu, kumshambulia Mungu, kumpinga Mungu ni huko kushambulia familia. Sawa sawa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuangalia sana. Kwa hiyo tunaposema kwamba juu ya mamlaka tuliopewa, mamlaka ya kufunga na kufungua, kwamba hebu tuhamasishane watoto walelewe vizuri katika familia. Anasema mlee mtoto katika njia impasayo. Mithali sura 22 aya 6 mpaka ya 7. Naye hatoiacha hata kataka kuwa mzee. Sawa sawa. Sasa kama tunataka kulea hivyo, maana tunawajibu pamoja. Mimi na mke wangu, mimi na Melania, tulee watoto wetu hivyo. Na katika hilo ndio tunawaingiza katika Ukristo vizuri, tuwalee katika imani na mafundisho ya Kristo pamoja. Na wanapotoka waende na hilo kwamba nyumbani tumeshaelekezwa hivyo. Kwa hiyo tunapokwenda na sisi tumpeleke Kristo kwa watu. Kwa hiyo uelewa wa namna hiyo wakiwa nao wazazi, wakiwa nao na vijana na watoto wetu, kwamba ninapotoka wanatakiwa wamuone Kristo kupitia mimi. Maana nampeleka Kristo kwa watu. Ndiko huko kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa hiyo ninapotoka mimi ni mtoto, mimi nani waone, waambie hapana, acheni matusi, usitukane, usifanye hivi, acheni ugomvi, heri mpatanishi. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 9 na kuendelea. Yaani unapatanisha, unaleta amani, heri wenye moyo safi. Anapojitahidi kuwa na moyo safi, wengine watamuona kwamba huyu kwa kweli ana tabia njema. Hata walimu unakuta nasema jamani, mtoto fulani, ukiona watu wao wanapata zawadi, kwa nini usipate kama wewe ni mtoto? Wanapata zawadi ya nidhamu, unapata zawadi ya tabia njema, ya usafi, unadhifu, lugha nzuri. Maana yake huyu amelelewa huko nyumbani, anamleta Kristo. Ndio maana hata na wengine wanamuona kwamba kweli huyu ana adabu. Hata watoto, sisi kuna wakati kwa tukifanya program mbalimbali za watoto, ukifika unasema jamani, ni mtoto gani humu ambaye ni mtulivu, ana tabia nzuri fulani, yani wao wenyewe watoto wanamjua. Yes. Maana yake huyu tayari ni mchungaji mwema. Anafika kwa anawachunga hata kama wao hawajui. Wanajua kwamba huyu ana tabia nzuri. Ukiuliza ana tabia nzuri anafanyaje, wanakuorodheshia yote mazuri ya huyo. Maana yake wanajifunza, wanamsoma yeye, na ndio uchungaji mwema.
sehemu ya mlango. Tunajifunza na kuelewa mambo mengi sana kwa pamoja hapa, na safari ya kwetu hapa ni mpaka majira saa 4:30, na wakati huu ni 4:11 saa za Afrika Mashariki. Kwa lolote, kwa chochote, tunakukaribisha sana. Unaweza kutuandikia ujumbe mfupi wa maandishi kwa 0688 485 558. Unaweza kufanya hivyo, lakini pia unaweza kutupigia kupitia 0747 942789. Bonge moja ya mada tuko nayo hapa, bonge moja la somo. Tunaendelea pia kulipata mlango wa nyumba aminifu, sehemu ya mlango katika majukumu yako kama mama, kama baba, kama wazazi, kama wanandoa, kama wanafamilia hapo nyumbani. Sehemu pia ya mlango katika kutimiza wajibu wa kwako katika kuwatengeneza watoto na kutengeneza familia, kutengeneza kanisa la nyumbani. Mambo gani ya msingi tunapaswa kuyafanya? Yapi tunapaswa kujivunia? Yapi tunapaswa kuyafungia mlango yasiingie kabisa kwenye nyumba zetu? Ndicho ambacho tunazungumza. Niko hapa na Pascal Maziku kutoka Nyumba Aminifu. Huyu ni mume wa Melania. Hakika. Tunapoalikwa kwamba sisi ni watawala katika ofisi tatu za Kristo, tunatawala nini? Tunataka kutawala mawazo yetu, tunataka kutawala vitu, kutawala mali, kutawala, yani hivyo, kuvitawala na kuvitiisha. Huo ni wajibu mkubwa sana. Kwa mfano, Mtume Paulo waandikia Timotheo, waraka wake wa kwanza kwa Timotheo sura ya 6 aya ya 8 hadi ya 12. Anasema kwanza ni vizuri kuwa watu wa kuridhika. Lakini anasema wanaopenda pesa wakatawaliwa na pesa, wakashindwa kuitawala pesa. Aya ya 10 inawahusu. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 aya ya 10 inasema, maana chanzo kimojawapo cha maovu ya kila namna ni watu kupenda mno pesa. Kupenda mno pesa. Pesa, yani hiyo. Anasema inawafanya watu wengine mpaka wanatangatanga mbali na imani, inafanya watu wengine mpaka wanaotoa hata utu, wanamwacha hata Mungu kabisa. Yani kinachoangalia ni pesa. Ndio maana kuna misemo mtaani, apendwe mtu, napendwa noti. Unaona? Maana hapo mimi nikisikia tu hivyo najua hapa amefeli kwenye mlango. Yes. Huyu mlango wake unaingiza vitu vibaya, unaingiza mabomu ndani. Anafeli kwenye mlango wa nyumba. Kwa sababu mlango umepewa nafasi ya kutawala hivyo. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 3 kwa mfano, aya ya 1 mpaka ya 10, tunaambiwa kumheshimu Mungu hata kwa mali zetu. Tunataka kuvitawala vyote hivi viumbe. Watu wanatawaliwa na pombe, watu wanatawaliwa na mali, watu wanatawaliwa labda na wanawake, watu wanatawaliwa na kiburi, watu wataki maonyo. Umeona? Ndio maana kipindi kama hiki kwa mfano, tunaelekea uchaguzi mkuu, si ndio? Ndio. Uchaguzi tunamchagua nani? Tuchague yule anajitambua, anajua wajibu. Sawa sawa. Maana yake unapochaguliwa unakuwa ni mkuu wa sehemu. Maana unakuwa kama naona shiriki kuwa sehemu ya mlango. Wajibu kama huwezi kuwa mlango wa kuwapeleka watu kwenye malisho mazuri, wakawa na hofu ya Mungu, wakawa wanamnyenyekea Mungu, wakawa wanamsikiliza Mungu, hufai. Sawa sawa. Na hivyo huwezi kuingia kwa dhuluma kwenye uongozi. Ndio maana waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 inasema mamlaka inatoka kwa Mungu. Yes. Aya ya 1 mpaka ya 5. Tuitii mamlaka. Tuitii mamlaka gani? Ni mamlaka inayotoka kwa Mungu. Maana tutaiona kwa viashiria vyake. Viko vya kutosha. Kwamba huyu anayechukua mamlaka anakuwa anawaongoza watu kwa Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kukuweka wewe uwapeleke kimachokoani, hapana. Ndio maana usiingie kiharamu kwenye uongozi. Ukiona kuna dalili ya hivyo, acha. Kaa pembeni kabisa. Kaa kwa kutulia. Tena kwa kutulia. Kwa sababu utashindwa kutimiza wajibu wa mlango. Wajibu wa mlango una mamlaka ya kuhakikisha unavitiisha vitu wote tuelekee kwa Kristo. Inakuwa anasema ni Christ centered. Sasa mamlaka ambayo sio Christ centered ni mamlaka ambayo sio yako centered na Mungu. Hayafai. Sawa sawa. Hayafai. Kuna mmoja anatuandikia hapa, Mr. Maziku. Anasema hivi,
Hajataja jina lake, lakini anauliza swali kupitia ujumbe mfupi kwa nambari ya 0688485558. Anaandika, natakiwa kufanya nini kama mume wake hawajibiki kama baba kwenye familia? Kwanza nakushukuru kwa swali hilo na pole kwa sababu familia ni baba na mama na wote wanatakiwa kuwajibika kwa pamoja. Kwa kama hawajibiki, inawezekana, la kwanza, inawezekana kabisa akawa hajui alitendalo. Kwa hiyo anahitaji kuelimishwa. Elimu mojawapo ni hii kupitia media Tumaini. Yes. Umwambie ana wajibu, na wajibu asipotimiza wajibu kama hawajibiki, inamhusu Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 42 mpaka 45. Inasema hivi, na wale wake huyu ambaye anawakwaza hawa wadogo wanaoniamini. Wewe umeitwa kuwa baba, kuwa kichwa cha familia, lakini huwajibiki kuwa kichwa. Kuwajibika kwako kungekuwaje? Ungekuwa na uhalali wa kuitwa kichwa cha familia au baba wa familia kama ukichwa wako, naongelea kwa herufi kubwa, au ubaba wako ungekuwa unafanana na ukichwa au ubaba wa Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kama huwajibiki, kwanza unakuwa umepoteza radha na haki ya kuitwa kichwa cha familia. Kwa hiyo wakuite tu Pasco. Unaona? Kwa hiyo kifanyike nini kwenye hiyo? Ni kumkoleza huyu, kumwambia hapana, unapoteza haki. Endelea kuwa baba. Ubaba wako ufanane na ubaba wa Kristo. Na ameyasema Kristo mwenyewe. Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya 8 mpaka 16. Akasema, ole wenu, msimuite mtu yeyote baba hapa duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Wala msimuite mwalimu wala rabi hapa duniani, manake rabi, mwalimu, ni mmoja aliye mbinguni. Alikuwa na maana hii. Wanateolojia wanatuambia kwamba maana yake ilikuwa ni kwamba mtu atakuwa na haki ya kuitwa mwalimu, ana haki ya kuitwa baba, ana haki ya kuitwa kichwa, ni kiongozi, kama uongozi wake, ukichwa wake, ubaba wake na ualimu wake unafanana na ule wa Kristo. Sawa sawa. Kristo anasema, nimewapeni mfano. Injili ya Yohani sura ya 13 aya ya 5 mpaka ya 20. Yesu aliwaosha mitume miguu. Akawaambia hivi, mmeelewa? Akasema mpaka hata Petro asema haiwezekani. Yaani wewe unioshe miguu? Haiwezekani. Mimi ndio. Akamwambia, kama hutaki nikuoshe miguu huna shirika na mimi. Akasema mzee, kama ndio hivyo na kichwa kabisa. Akamwambia hapana, aliyekwisha oga ana haja ya kunawa. Sasa Kristo anasema, mmeelewa? Mnaniita mwalimu, hakika ndivyo nilivyo. Sasa nimewapa mfano, maana mwalimu lazima atoe mfano. Yes. Nimewapa mfano, na kwa mfano huu nendeni nyinyi mkafanye hivyo hivyo, muoshane miguu. Kwa hiyo baba anakuwa na haki, na huyu kama atimizi wajibu akumbushe kwamba wewe ni mwalimu, na kama ni mwalimu unataka kuwa wa mifano. Kwa hiyo sio kwamba tunakubembeleza. Yani kama ni wajibu wako kama baba, unataka kutoa mifano kwa mke, kwa watoto, waone mifano yako, sio maneno yako. Wanasema matendo hukidhi haja maridhawa kuliko maneno. Yes. Na Mtume Yakobo sura yake ya 2 kwa watu wote aya ya 17 anasema, imani bila matendo imekufa. Umeona? Kwa hiyo kwamba huyu baba mwambie mume wangu kadiri ya hali ilivyo, wewe unapoteza radha na haki ya baba wako, kwa sababu wewe ni mwalimu, unatakiwa kutoa mifano. Ngoja tuongee naye huyo kwenye line ya simu. Halo. Njema sana. Karibu, tuambie nani huyu na ni habari za wapi hizi? Asante sana. Hii ni sauti ya salamu. Nyingine bali ni Lodi Ugande Kongo. Na ndio kutoka yoko barabara mjini kaza kila kara mlazi mengi jiza maraha na sana na kuwa ana mke wako hapa sasa mati na mimi tunaweza tatizo katika rejesho hili. Karibu sana.
Asante sana. Yeye anashukuru na ameelewa leo somo hili la mlango na mada hii ya mlango. Jumbe ni nyingi sana Mr. Maziku. Ndio. Lakini pia na simu zinaingia kweli kweli. Sawa. Sijui nifanye nini, nipokee simu au nisome message? Tupokee simu. Sawa. Na message tutazikuta hata wiki ijayo. Sawa. Ngoja tumsikilize na huyo hapa kwenye line ya simu. Hello. Yes, karibu sana. Asante sana kiongozi, habari ya kesho? Ni njema sana. Karibu, tuambie nani unapiga simu tokea wapi? Bwana, sauti ya Jaji Marewa Kikuru kidogo kidogo somo lile na kisaki pia niko baadhi za kama Kogoro kwa Beatrice City. Karibu sana kutokea Mbarali huko Mbeya. Umeisikia vizuri nyumba aminifu na mada ya mlango siku ya leo. Bwana, kakaangu vyema kabisa, maana nipo na waona hapa kupitia kwenye smartphone. Okay. Na una kipi pia cha kuzungumza? Unaso ameondoka. Sawa, tunazungumzia hapa kuhusiana na mada ya mlango ndani ya nyumba aminifu. Ndicho ambacho tunakizungumza. Tumezungumza mambo mengi. Kama una swali, kama unayo maoni, una pongezi, karibu. Huyu hapa anasema asanteni sana kwa somo. Dunia sasa hivi wanadamu wamemwacha Mungu, wanakimbilia mambo ya anasa, familia zinapotea. Turudi kwa Mungu. Ni Melchior Makauki wa Mbagala. Lakini pia John yeye anaandika, anasema kwamba anaomba kuuliza mke wake ana kiburi kweli, anaweza kudili naye vipi kama mlango ili mambo yaende sawa. Okay, asante sana. Ni swali zuri hilo kwamba mke wake ana kiburi. Lakini chanzo cha kiburi ni nini? Halituhusu kwa sasa. Lakini ni kwamba dawa ya kiburi huwa ni unyenyekevu. Okay. Kiburi ndio kiliingiza dhambi duniani. Kitabu cha Mwanzo kabisa, sura ya 3. Adamu na Hawa. Kiburi, kutaka kuwa sawa na Mungu, kutaka kwamba naweza nikafanya mwenyewe, na haya yote yanaendelea. Ndio hiyo kusema kwamba naweza nikaishi mwenyewe, wewe uniambi chochote, mwanaume gani, mwanamke gani? Yaani hiyo ni kiburi. Amesema Mtume Paulo waraka wake kwa Galatia sura ya 6. Aya kwanza mpaka ya 5 akasema mtu akidhani yeye ni kitu wakati sio kitu anajidanganya. Aya 3. Unaona, wewe unajiona wewe ni kitu, unajiona ni msomi, unajiona na hela, unajiona ni mzuri, unajiona nini, anakuambia wakati wewe sio, unajidanganya mwenyewe. Sawa sawa. Anasema anapaswa mtu kuwa mnyenyekevu, na unyenyekevu ule ndo hata Kristo mwenyewe ametolea mfano mzuri kabisa. Wa Filipi, Mtume Paulo waraka kwa Filipi sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 15. Akasema hivi, inakupasa umuone mwenzako ni bora kuliko wewe, kwa sababu hata Kristo yeye alikuwa ni Mungu na ni Mungu, lakini aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kung'ang'ania, akajifanya hana utukufu. Naam, akawa mtii mpaka mauti ya msalaba. Sasa hiyo hali ndio ikafanya watu wakaanza kuona asili huyu anatupenda kiasi sisi ndio ni wa dhambi, ilipaswa kama ni kuadhibiwa, kupigwa, kufanya hivi. Lakini yeye alikuwa mnyenyekevu, na kwa hilo kutuonyesha upendo. Kwa sababu kutuonyesha upendo, Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16 inasema Mungu aliupenda ile ulimwengu hata kamtoa mwanae wa pekee, potelea mbali yafe, lakini watu wapate uzima wa milele. Sasa hii kama ana kiburi, hebu jaribu kushuka, alafu umueleze kwamba hiki kiburi unafikiri kitakupeleka wapi? Kwa sababu kiburi kinakufanya yani usisikie, na kiburi huingie mbinguni. Nimalizie tu kwa hili. Yesu anasema hivi, Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 13 mpaka ya 16. Akasema ufalme wa mbinguni, Injili ya Marko sura ya, nimeenda haraka kidogo hapo, sura ya 10 aya ya 13 hadi ya 16. Kristo anasema ufalme wa mbinguni ni kama watoto wadogo. Sifa za watoto wadogo, kwanza ni wepesi wa kukanywa, ni wepesi wa kukiri makosa, ni wepesi, ni wanyenyekevu, wako tayari kujifunza, wako tayari kuelekezwa. Hapa Dar es Salaam pale makao makuu ya trafiki, kuna gari moja ambalo lili breakdown, wale linabeba magari mabovu. Limeandikwa hivi, mkubwa hakanyiki. Mkubwa hakanyiki. Ukiwa hukanyiki, maana yake wewe ni mkubwa. Na ufalme wa mbinguni unakuwa
mbali na wewe, kwa sababu ungekuwa kama mtoto mdogo ambao Kristo amekufananisha ufalme wa mbinguni kama watoto wadogo. Mtoto mdogo mwepesi kukanyika. Yes. Mama nimekoma, mama sirudi tena, mama nisamee. Yaani anakiri udhaifu. Sasa si kwa sababu ni wadhaifu, wewe ukiwa unajimwambafai, unakuwa na kiburi, unakuwa na nini? Maana yake wewe hata na dhambi huna, wewe mtakatifu sana, wewe ni mkubwa. Waraka wa kwanza wa Yohani sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 8. Anayesema hana dhambi anajidanganya, kwa sababu sisi wote ni wadhambi, na anayesema hana dhambi ni muongo, na anamfanya hata Mungu muongo, kwa sababu kulikuwa na haja gani ya mtu kufa msalabani kama sisi tu watakatifu? Umeelewa? Kwa sababu wote ni wadhambi, tunahitaji unyenyekevu na kukiri makosa, na kwenye hilo ndio litakuja swala la msamaha. Kwa hiyo kama huyu ana kiburi, maana yake hahitaji cha msamaha, hahitaji nini? Mmalizie kwa Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 12. Umwambie hivi, yale mnayotaka kutendewa, watendeni na wenzenu hivyo hivyo. Umuulize, wewe unaponifanyia kiburi na mimi nikikufanyia kiburi, tutaishi sawa sawa? Maana kwa mfano kama una kiburi, maana inawezekana hata na wajibu mwingine hufanye kwa jeuri. Haya, na mimi nisipofanya, hii nyumba itakuwaje? Tutaishi vipi? Umeona? Wewe ukikosea hutaki cha kuomba msamaha kwa sababu una kiburi, na mimi nikikosea nisipoomba msamaha, tutaishije? Tutaelewana? Umeona? Yaani kiburi kina mambo mengi sana ambayo Kristo anayapinga na anasema hapana. Tuwe watu wa kukiri, watu wa kuwa unyenyekevu, na wala tusihukumu wengine, na kwa sababu hiyo tunahitaji kuwa na unyenyekevu kutoka moyoni. Na haya Baba Mtakatifu wa kwanza, sasa hivi tunaye wa 267. Baba Leo wa 14. Sio? Yule wa kwanza wao maana hao ni maharifa. Sawa? Yule wa kwanza wao, waraka wake wa kwanza Petro huyo. Unaelewa? Sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 6 alisema, enyi wake, kujipamba kwenu kusiwe mambo ya nje nje, bali utu wa ndani, utu unaotoa manukato ya unyenyekevu na upole. Ukiwa unafanya kiburi, maana yake wewe unataka mambo yanavyopendana, watasema kweli hawa ni wafuasi wangu. Sasa kama mnafanyana kiburi, wote watasema hawa I say. Hata watoto wanasema kama kuolewa ndio hivi. Bora nisiolewe. Hatari kweli kweli. Imekuwa ni wasaa mzuri, wasaa bora, wasaa usiosahaulika, wazungu wasema unforgettable moment. Ndio hii hapa ambayo tunaikamilisha kwa sasa ndani ya makutano, tukiwa tunazungumza nyumba aminifu. Mada nzuri kabisa siku leo, mlango wa nyumba aminifu. Endelea kubaki na sisi, na kila Jumatano tune 96.5. Wakati huu hapa utapata kuelewa na kufahamu mengi, na namna pia ya kucontrol mambo kwenye ndoa na kufanya familia iwe bora sana. Mimi naitwa Goile Melikioli. Kwenye nyumba aminifu nilikuwa hapa naye Pasco Maziku. Tumalizie hapa. Kuna wengine watakuwa na maswali, wengine watatamani kukutafuta kama kwenye nyumba aminifu, kurekebisha mambo ya ndoa na mambo mengine mengi. Tuwape namna ya kupata msaada kwa haya. Basi wale wanaishi Dar es Salaam, unaweza kufika pale Msimbazi Center, uliza ofisi za huduma wa familia ya nyumba aminifu utatupata. Lakini wewe ambaye uko mbali, unaweza kutupigia simu, ni simu namba 0655 416 993. Tarudia 0655 416-993. Basi utatupata. Asante sana. Pasco Maziku. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiwa katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingia kwa hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mbarikiwa. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Familia bora katika nyumba aminifu. Katika nyumba aminifu. Familia bora. Asante sana bwana. Pasco Maziku yuko hapa na anaondoka wakati huu hapa, tunamsindikiza sisi. Lakini pia saluti za kwetu tunaziacha kwako. Endelea kubaki na Radio Tumaini, radio yako ya ujirani wakati wote. Tuheshimu ndoa bwana.